Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukiangalia hali ya mvua hapa nchini, hadi kufikia saa 3 asubuhi ya leo, maeneo machache ya nchi yameweza kupata mvua nyepesi na maeneo mengine yameendelea kuwa ni makavu. Hali hii inadhihirishwa na picha ya satellite ambapo maeneo mengi ya nchi yameendelea kuwa na upungufu wa mawingu. Hata hivyo, leo usiku tunatarajia kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi, isipokuwa maeneo ya mkoa wa Mara ambayo inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Na hapo kesho, maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, hususan mkoa wa Kagera na Mara, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na upepo mwembamba wa pwani utavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Upepo wa Ziwa Victoria utavuma kutoka magharibi kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Jua litawahi kuchomoza saa 12:39 kule Mtwara na kuchelewa kuchomoza saa 1:12 kule Kigoma. Jua litawahi kuzama saa 12:10 kule Mtwara na kuchelewa kuzama saa 1:01 kule Kigoma. Na tuangalie matarajio ya viwango vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.